Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you well and ready for Caf Champions League games. Today there are going to be games, and I will make sure that you get quick updates. Please do like and subscribe to my channel to get all updates. Thank you so much. Leo kuna moja ya mchezo mkubwa sana ambao utachezeka, lakini pia vile vile kuna michezo mingine mingi ambayo itachezeka katika kombe la CAF Champions League au inaitwa Ligi ya Mabingwa Afrika. Moja kati ya mchezo huo ni kati ya timu ya AS Tunis ambao hawa watavamiana na timu inayofahamika kama timu ya MS Alger, moja ya timu kubwa ambazo zinashiriki katika kombe hili. Mimi nakukumbusha tu, kama hauja subscribe basi wakati ni wako, hebu subscribe ili mradi uweze kutazama huo mchezo kinaga ubaga kati ya mchezo mmoja ambao una mashabiki wengi, lakini pia vile vile watu wengi sana watakuwa na utazama katika pande zote za dunia. Kwako tu na kukumbusha usiache kusubscribe, subscribe, like na kucomment ili mradi story zetu, habari zetu ziweze nyako kufikia kwa wakati, na sisi tu wenye kukuletea habari zenye weledi kabisa, haswa kwenye masuala ya kimichezo, masuala ya kiburudani, na tuweze kupata details tofauti tofauti haswa za kimichezo. Bye bye. Ciao.